hariya ama responsabilité kuna responsabilité imana igiye gushira ku buzima bwawe mungu anaenda weka maisha yako ndaje okay amashi yawe aranyemeye ko nchandangiza nigende ayo makofi ananikubalisha nimalize nigende Tashimimana chare kubwa. Ninashukuru Mungu zaidi kwa ajili yako. Chabirecho chimani giye kugwa intsinzi mu bintu kana. Cha kwanza Mungu anaenda kupa ushindi kwa vitu fulani. Amen. Okay. Kuko ndabona. Maana ninaona. Kufisu mutima. Uko na roho. Bokurondera ukwera kwa Imana. Cha. Wakutafuta utakaso wa Mungu cha. Zaidi. Cha. Sana. Ariko aribihe. Lakini kuna nyakati kubona Imani guhindurira. Unataka uone Mungu anakubadilishia. Si jambo ukeneye kugira jambo. Pale ambapo hauna neno unahitaji kuwa na neno. Nawabwiye ngutanyishuye nchabanda. Niliwaambia kama unijibu naendelea. Niko bidi. Ndivyo hivyo. Ubuzima bwawe. Maisha yako. Abakubona. Wanaokuona. Kukugerageza kutereka bana ma ubuze. Maana unapenda kuonesha tu vile unakosa. Abakubona shakugeza ngo ebana. Akosi kitu iko juu. Naokuona wanasema na chabuzari hejuru. Aliko urabizi iko. Lakini wewe unajua kwamba una matatizo yanasumbua. Ingora nzira kurushije. Aliko namuniwe biguha. Hakuna mtu anaweza bikupa. Nanje una likuba na imani yangu unakumenya kugira masa bona. Hata mimi Mungu wangu anijalia neema kwa boss kubera ko wambaye guji. Ningesema uko tajiri univai. Expression kuko nukunda kwereka bana ingorane za ubereka yuko ufise aupendagi kuonesha watu matatizo yako na wewe nkubona lakini mimi kama naona ndabona yuko ibintu answer ninaona kama vimekataa kabisa hiyo ni kweli okay I'm coming yandungise kugira ngo ihindure wewe n'abantu bose bari ngaha ibahindure ama ili yakubadilishie wewe na watu wote wako hapo gadoza atosh leba atosh ozaka andiko urera kumana yawe uko mtakatifu kwa Mungu wako kuvuga ngo jeo kwa maana unasema mimi ukuri mwiza uko mzuri urakundwa na unapendwa na wengine bakanakuifuza wanakutamani ariko ukavuga sinshoboye gukora icha nao inzira yobi ya hehe fumangena ariko ngome mukwera kwa Imana lakini unapa unasema siwezi nikafanya dhambi afadhali niwe mumasikini siwezi fanya dhambi niko bibi can I go deeper amen can I go deeper Kadiba. Oh Zaya. No, you need me to prophesy chunk again. Moran kene yukombugishwa uniende. Muri bwo buzima. Katika yo maisha. Imani nyereka yuko. Mungu ananionyesha kwamba. Chunk simwe mirikiranganiriza. Au limwangu akirona nizungumzisha. Yuko urumva ko nawe worongi jambo kuko najufise. Unasikia kama na wewe unaweza kupata neno maana hauna neno. Ego. In fact Kigia wichara wenyeni Kuna nyakatu na keti peke yako Ulikula senga, ulikula vira Unaomba, unalia Bega maana kubino vyevitevye Mungu kona hizi nyakati zinakawia Atastoka emu aje Zobi kugwa konande Ni nani atavi nitoa eko Ndaje kukukuranga Minakuja kukutoa hapo Uko agie kufa muvyago ni kugie kufa muvyago Kisi ya naenda kutoka mshida nivyo nawe pia Narivu zengo uwabaye ho Ibi yevitara abaho niwe ya ndungi senga Nilikuwa nasema liye kuwepo kabla nyakati ya zikuwepo Agie kukukura muvyago muizi Anaenda kukutoa mshida kwa jina Kada la Muza Oza kraya Muza Sirtu Chane chane Ulikuri lilimana cha Uko unalilia Mungu sana Mubijanye nubujo Kuhusu pesa Nukironga bwinshi ukora ku maboko Aupatagi tena nyingi unagusa kwa mkono Kiretse kutaronga vyinshi Kutoa kupata vingi Unatamani basi Yukumu ni yogu telefon Mtu akupigie simu Akugire ngomba kukusena niliki Akuambie nataka ni kuwa iliki Aliko ni ushisa ga telefona achayiba giranua Lakini na mwange piga simu wanapta na jisaulisha Igituma nda kufugishi Sababu gani na kutabiri Ni kuwela kimani negete kufuga na nawe Kuko igiewite za wanubate vye kuza Iraje kukubgira Irikwira kubgira ayo Ni kwa mana Mungu anatema Nyakatu likuwa na subiri watu likuwa na kawia lakini yeye ndiye anakuja. Ndabona wari kuba warashitse hano. Henshi. Ninaona ungefika fasi pengi. Ariko vyaranse kuberako uburemere bw'ubuzima umeze nk'ubwakuvunia hano wicaye. Lakini bimekatama na uzito wa uzima uko kama ulikufungia nafasi unaketi. Kubujyo wisanta ko na uringa ugaje uko bimeze kose. Naraboshwe n'ukuri dadi naja zombohora. Kwa gisi unasema mimi hata kama niko hapa nimefungwa dadi naye pia nifungue. Can I? Zoom. Eske ariyabantu bakene Prophecy barayigumura utayi hamagaya I'm going another way. Ibyo vuzura byo? Yena semona yaskia.
warageza anubwa ngo naho ndi muri noshegera abantu babohoka je naraboshwe dadi na jazambone amboho eti niko mu ikanisa watu wanafunguliwa lakini na mimi dadi anione anifungue narabyumviriye cyane mvuga none kwiri kibimeze uko nirifikiri ya mara mingi eti kwa nini niko hivyo igihe cyose witega yuko ugiye kubona ivyiza nyakati zote unasubiria kuona mazuri uchikinege kuko aho wari witeze ivyiza na nivyo usangaye unakatika tamaa maana kwa ulikuna subiri mazuri hau yakutanagiye kujyo iyo mhemu baka iyo roho iyo mhemu yari kwiraguhiga nonga ndiyo roho ilikuna kutafuta na hapa ntaipiga ndaza kuhikubita kubita ntaipiga kubujyo nonga baka ataha ariki abantu bashinga intaya kuna nyakati watu wanashuhudia unasema je wenzo shikigwa jana mimi nitafikiriwa nini maana hiyo roho witezi vyiza pale ambapo unasubiria mazuri urahachikiri ntege biteye ubwoba unapakatikiwa nguvu vya kutisha imani mgiangu igitumi ntegese kukuvugisha Mungu ananiambia kwa nini ananiamuru kukusemesha nikugira ku mwansi nahava gukura muri kino kibanza chinyishu yao ni ili adui asikutoi nafasi ya jibu yako ivyago biku kuriko shida ziko kwako bituruka kugicaniro cha mama wao zinatoka ku masabau ya linye ya mama wao linye ya mama yako niyo linye mbona ndio linye ninayoyona abantu badapfa gushikira ibintu byoroshe ni kuchoka na kuchoka watu hawafikiagi vitu kiuraisi bararuha bakaruha ego kweli can I zoom today is your day onomosi nomosi wa renova haguruka renova simama can I prophesy to you nashobora kukuvugisha kwako so ami barebosha o sakra ya mosha that God told me are kimani chimugire kwa uri mu bantu okomu watu ukunda kugira umutwe kwa ngore kandindi ukona roho inasema hata nisubirie ariko kesh lakini mara nyingi ukisanga wapi unajikutana wapi nachikinege na katika nguvu cho kitu marimwe nari mushobora kwa maumva umugongo uvunika cyane kibaza ngo ningware umugongo uko n'ugucikinege kukuburemere bw'ubuzima bwose bw'isantranga ndio bana unasikia mgongo unakuma sio kuugua mgongo ni uzito hata juzi nilikuwa na umugongo ni imitsi yo mu mutwe iraruha chane ukumva babaye ego hata mishipa ya kichwa unaumiaga zaidi can I zoom kalabido za tunacha tangura tungali tunaanza mama sire godagada sakra ya moza ambiye ngo mubwire ko nje guhindura ibihe bano bose bazobibona ananambia mwambie na kuja badilisha nyakati na wote wataona